Hello. Koko, Takanya. You know when you come to Masai land, then you meet a grandmother. You say to her, Takanya. She says, Igo. Sindio. Igo. That is greetings. Supai. Selina. What when is you Lenny? Selina. Selina. When I'm not sure, hello. Castana. Selina, wewe anakuja namba ngapi? Namba 1. Hapana, huyu namba 3, namba 10, 20, unakuja namba ngapi? Shuleni kwa wapi? Selina. Shuleni, shule kwa wapi? Ukisema shuleni kwa wapi nitakupatia buku. Ujui? Pona je ni kwa wapi? Shuleni kwa wapi? Oruguji. Ile ya nini? Ile ni ya ngombe ama ni ya punda? Hii ni ito aje? Kimasai? Ndiloi. Ndiloi. Unajua kukuishika? This is called Ndiloi. Ndiloi. Punda ndio anabeba hii. Nini ilifanya huku hivi? Ng'ombe. Wewe hivi? Ni ng'ombe ndio anakatakata huku. Sio Leboni alikulikatakata. Huku iko Leboni? Hapana, hakuna Leboni huku. Wewe anaenda pale anakwambia. Anakatakata. Sitaki hiyo. Good. Barikiwa zaidi. Sasa hii nayo yaitembei. Amepasuka. Wewe unaitwa nani? Umefanya nini kichwa? Mama kwa wapi? Mama kwa wapi?
Si kuna dawa. Sema henu henu. Sema henu henu. Fanya hivi kidogo. Fanya kidogo bwana. Hivi. Henu henu. Henu henu.